Hiyo clip imenitisha. Ipi? Hii hapa. Napenda muziki wa Singeli wa Professor J. Okay. Wengine sijui sana. Lakini muziki wa kwetu hapa Bongo Flava ni wimbo gani zaidi unaoupenda? Kwa kweli Bongo Flava huwa sijui ni kitu gani. Na nyimbo nyingi pendwa za zamani. Malaika. Nakupenda malaika. Sasa usinifosi kusema kwamba ni lazima nijue Bongo Flava. Sasa lakini unajua kitu gani? Ni watu ni wajabu sana. Mimi wewe kutojua Bongo Flava kujanitisha zaidi. Sawa. Kilichonitisha ni kusema kwamba nyimbo ambayo unaijua ni moja tu ya Singeli ambayo pia ni tena ni ya Professor J. Ya Professor J. Lakini wewe nakufahamu kama kama mwenyekiti. Sawa. Na kwenye chama chako kuna msanii mwingine mkubwa, ina maana sasa nani? Nyimbo zake uzitambua? Nani? Eh? Yule alishakuwa legend. Na kipindi kile yeye yuko legend. Sikuwa nafuatilia muziki. Kwa bahati nzuri tutasemehana kwa hilo. Samahanini. Huyo unamjua? Nani? Msanii kwenye chama chenu, msanii mwingine legend kama ulivyosema. Unamzungumzia nani? Kwanza nenda straight. Kubeti kwenye sheria hakupo. Kwenye sheria kupo kunyoosha mistari. Kwa hiyo unamzungumzia nani? Namzungumzia Sugu. Yes. Mbona sio umemtaja Professor J tu wakati na Sugu yupo? Malaika. Smart. I got the advice from a madman.